Yeah, kwenye taarifa zingine ni kwamba Harmonize ameondoa tatuu ya aliyekuwa mpenzi wake na mchumba wake Frida Kajala. Mwili wa Harmonize umejaa tatuu za vitu anavyovipenda sana katika maisha yake. Kuanzia kwa Diamond Platinumz hadi kwa aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Mzungu wake Sara pamoja na mchumba wake Frida Kajala. Harmonize huchukua muda kutambua watu hao maalum walio na sanaa ya mwili wake kama ishara yake kuu ya heshima, upendo na kujitolea. Katika video ya hivi punde ya mwanamuziki huyo, watumiaji wa mtandao wamebaini kuwa tatuu ya Kajala na binti Paula imetolewa kwenye mguu wake. Tatuu hiyo ilikuwa ya Frida na mtoto wake Paula, ambayo ilimaanisha ulimwengu kwake walipokuwa wakichumbiana. Harmonize aliwekewa wino mnamo Mei mwaka wa 2022. Alikuwa amefanya hivyo wakati huo ili kumrudisha Kajala. Wakati huo akisema kwamba Kajala na Paula watabaki kuwa vipenzi vyake milele, akisisitiza kwamba hata sahau nyakati walizoshiriki. K&P still my favorites. Sitoka na kuanza siku chache tulizopishana, nitawaza zaidi kipindi kirefu tulichoishi pamoja kwa upendo. Mungu awabariki sana na watangulie. Thanks, Harmonize alionekana kuandika. Pia amekuwa akifanya vituko vingi vya utangazaji ili kumbembeleza, ikiwa ni pamoja na kuweka bango kutangaza mapenzi yake na majuto kwa lolote lililowavunja. Picha hiyo nzuri ya Frida na Paula sasa imefunikwa na wino mweusi. Kajala pia alikuwa na tatuu ya waridi jekundu, huku wawili hao pia wakiwa wamejichora herufi za mwanzo kwenye shingo za kila mmoja, lakini walizifuta vile vile baada ya kuachana kwao.